السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nipo na mwamba Farhani. Hakuna mtu asiyemjua Farhani ni nani. Si Tanzania bara, si Tanzania visiwani. Watu wanamjua Farhani nani na kazi zake wanaziona. Kwa Tanzania visiwani, Farhani anafahamika akiwa ndani ya madrasa Khalid bin Walid. Leo hii yuko da. Hebu tujuze walimu, kwa nini leo uko da? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu unajalia kufika hapa salama. Ila huko Dar es Salaam tuna tawi letu ambalo ni ile madrasa tukadiria Buguruni. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwa help na sisi ndio walimu, mambo taratibu, ndio maana tuko hapa inshallah. Kwa hiyo tuwe radhi kama itakuwa tumekukereni kwa hapa. Mnavyosema kwamba nyinyi ndio walimu, na tunamaanisha kwamba mnawasaidia katika swala zima la kaswida pamoja na mziki au kaswida, yani utunzo wa vitu vyote. Unajua mtu anayekukubali basi nenda na yule mtu ambaye anakukubali. Vitu vyote kaswida na mziki kila kitu. Kesho kutwa una jam vitafu sana inafanyika pale Tanzania visiwani baina Khalid bin Walid pamoja na Sharifa Rahmani. Wewe kama wewe mwimbaji unalipokeaje ile bato? Mimi kwangu naona sio bato kwa sababu kikubwa kina mtu anapiga na cha kwake, sio? Ndio. Kwa hiyo walokuja kuangalia wengi ni wanazuoni. Wao ndio watakusema. Isitoshe vile vile malengo yetu sisi hapa katika kumswalia Mtume. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwa sababu ya bato kama watu wanavyotarajia. Tunapiga vya kwetu, tunamswalia Mtume. Basi labda mambo ya kugombana, kuvua nguo, kufanya hichi, napiga ladha, watu tayari waelewe, watu watekeke na wewe pale kwa makosa madogo madogo, watu watuambie namna hiyo. Kwa hiyo ile itakuwa ni shule ambayo ni nzuri sana, alafu ya tafu kubwa kweli, kwa sababu kwanza sisi tupo nyumbani. Kama Dar es Salaam tukija mtiti ndio ule, sasa sikwambii nyumbani, maana kile kitakuwa ajiandae kweli. Khalid, mmeandaa kasida gani siku hiyo? Hiyo ni surprise, hatuwezi kusema, lakini surprise ya pale pale, watu watajua namna gani sisi tumejiandaa, kwa sababu kasuna zipo nyingi na watu wengi wanachagua. Kwa hiyo tulivyoona mambo mengi watu wanachagua chagua, tumezipitisha sisi kama viongozi hii na hii basi. Kwa hiyo surprise watu wataona inshallah. Mimi naomba niishie hapa, nisimchoshe mwamba wangu, ila cha kufanya kwa kumtazamaji wa Faraja Yangu TV, huu mtanange wa maagano baina Sharifu Abdurrahman pamoja na Khalid bin Walid utakuwa live ndani ya Faraja Yangu TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mwalimu, mimi nakutakia usiku mwema. Inshallah tuko pamoja, alhamdulillah, kazi njema. Shukrani mwalimu wangu. Thank you.